بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. سورة البقرة كوانزيا آية نمبر 120 مباكا نمبر 123. هذه ني آية 4 ambazo leo إن شاء الله تعالى tunakusudia kuziangazia katika majlisi yetu. Na nimezisoma aya nne kwa maksudi kwa sababu kuna aya mbili ambazo zimejikariri, na tulisha fasiri katika sura hii suratul Baqara aya zinazofanana na hizo mbili zilizojikariri. Kwa hiyo tukifika kwenye zile mbili zilizojikariri hatutokuwa na jipya zaidi ya kuashiria kwamba hizi tulisha zifasiri nambari ama aya nambari fulani na nambari fulani. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. نا هواتك رذية أي محمد، هواتك كبالي أي محمد، ما يهودي نما نصارى حتى تتبع ملتهم. مبكا فالي أمبابو تكوى تياري كفوات ملزاو وتكوى تياري كفوات دينزاو. قال ابن جرير الطبري عليه رحمة الله تعالى، ابن جرير أنا سيما يعني جل ثناؤه الله نمانيشك ومن نهاية: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، أي معنى يكي وليست اليهود يا محمد ولا النصارى براضية عنك أبدا. ما يهودي نما نصارى هواتك رذي ويوي مليلي، فدع طلب ما يرضيهم ويوافقهم. Sasawacha kufuatilia kutaka kuyafanya yale ambayo unahisi yatawaridhisha na yatafanya wao waafikiane na wewe, kwa sababu kiuhalisia lan tarda anka alyahudu wala an-nasara, hawatakuridhia mayahudi wala manasara. Hivyo basi usijipe tabu kuyafanya yale ambayo unahisi yatawaridhisha ama unahisi yatawafanya wafikiane na wewe. Wa aqbil ala talabi ridha Allah fi duaihim ila ma ba'athaka Allah bihi min alhaq. Na unachotakiwa kufanya ni kuelekea katika kutafuta radhi za Allah azza wa jalla katika kuwalingania ili wao waingie katika haki. Lakini usidhani kwamba kuna lolote utakalolifanya tofauti na kuwalingania katika haki ili wakupende, wakuridhie, wakuunge mkono, wawe pamoja na wewe. Hili halipo na hili haliwezekani. Kwa hiyo hii ni habari ambayo Allah azza wa jalla anamkhabarisha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili asipate tabu kwa namna yoyote kujaribu kuaridhisha mayahudi zaidi ya kutekeleza jukumu ambalo amepewa na Allah azza wa jalla. Habari hii inamhusu mtume, lakini vile vile inawahusu wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutambue kwamba mayahudi na manasara hawawezi kuturidhia wala kutuunga mkono wala kuafikiana na sisi isipokuwa pale ambapo tutakuwa tayari kufuata mila zao, tutakuwa tayari kufuata yale ambayo wanayataka kwetu sisi tuwaige na tuwafuate. Na sisi tunajua tumekatazwa kuwaiga mayahudi, tumekatazwa kujishabihisha na mayahudi katika hadithi mbalimbali za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingine anakataza jambo, lakini kuonyesha uzito wa katazo
anasema msiwaige mayahudi, msiwaige manasara. Mathalan khalifu alyahuda wan nasara, nendeni kinyume na mayahudi na manasara. Akasema waffiru liha wa afu shawarib, fugeni ndevu na nyoeni sharubu. Ilikuwa inawezekana tukamuelewa alayhi salatu wasalam kwa kutoa tu amri kwamba fugeni ndevu, nyoeni sharubu, lakini ili kuonyesha uzito wa hili swala, pinganeni na hawa watu, kwa sababu wao wanakwenda kinyume, wanafuga sharubu, wananyoa ndevu, lakini nyinyi kusudieni hasa kukhalifiana na mayahudi na manasara, nyinyi fugeni ndevu, nyoeni sharubu. Katika hadithi nyingine mathalan, khalifu alyahuda sallu fi ni'alikum wa khalifuni mayahudi swalini katika viatu vyenu. Ilikuwa inatosha mtume aseme ruhusa mtu kuswali akiwa amevaa viatu, lakini akaweka msisitizo wa ruhusa hiyo, khalifu alyahuda wa khalifuni mayahudi, ili tu tutambue kwamba mayahudi si watu ambao wanaweza wakafikiana na sisi wakaturidhia wakatupenda hasa kutoka moyoni, isipokuwa pale ambapo tutafanana na wao. Na wakati gani tutafanana na wao? Tutakapoiacha dini. Ni muislamu gani ambaye yuko tayari leo aiache dini yake ili apendwe na yule ambaye si muislamu? Labda yule ambaye hatambui thamani wa dini yake, hatambui thamani ya Uislamu. Kwa hiyo ni habari hii anahabarishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile nasi tunahabarishwa kwanza ili tuwatambue mayahudi, sababu inawezekana wakakabiliana na sisi kwa sura za bashasha, wakaonyesha kwamba wanatupenda, wanaturidhia, na mara nyingine wanatusapoti, lakini kiuhalisia ni tofauti. Hata kama watatusapoti, wataonyesha wanaturidhia, lakini lengo lao watufikishe pale ambapo wao wamefika, watutoe katika Uislamu kama ambavyo wao wako nje ya Uislamu. Kwa hiyo hii ni habari ambayo ndani yake imebeba tahadhari. Nyinyi mnaamiliana na mayahudi mara nyingine, lakini tambueni kwamba hawa mayahudi ni watu wa aina hii ambao Allah amewaelezea ndani ya Qur'an, wala ntadha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, na juhudi zote ambazo zinafanywa na mayahudi kwa wale ambao si mayahudi, ikiwemo misaada, labda miamala mizuri kwa dhahiri wanayoonyesha, lengo lao ni kutufikisha katika hatua hii, tufuate mila zao, tufuate nyayo zao, tufuate hatua zao. Na tunaishi katika zama ambazo alizibashiria Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema katika hadithi sahihi, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', hatta innahum law dakhalu fi juhri dhabbin la dakhaltumuh. Qalu ya Rasulullah al-yahud wa an-nasara, qala faman. Bwana Mtume anasema mtafuata menendo ya wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, hata ikifikia wakaingia katika shimo la kenge, sehemu mbaya sana. Shimo la kenge linanuka, alafu kenge anapoingilia ndipo anapotokea. Hata ikifikia hawa watu wataingia kwenye shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ni watu gani hao unaowakusudia ambao itafikia Waislamu kuwaiga kwa namna hiyo? Unamaanisha mayahudi na manasara? Faqala alayhi salatu wassalam, faman, wengine ni kina nani kama sio mayahudi na manasara? Kwa hiyo juhudi zao zinafanyika ili wawafikishe watu hatua hiyo, lakini vile vile athari inaonekana. Kuna watu wameridhia maisha ya Kiyahudi, kuna watu wameridhia maisha ya Kinasara, na wao ni Waislamu. Kula yao ni kula ya Kiyahudi au ya Kinasara, vaa yao ni vaa ya Kiyahudi au ya Kinasara, tembea zao, biashara zao wanaiga, na wengine wanaona wale ni mfano mwema. Angalia walivyofanikiwa, watu wana akili, wale watu werevu. Jamani, shimo la kenge hilo lile tulilotahadharishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume kwetu anatosha kuwa ni kiigizo na kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
alikuwa mkali katika kututahadharisha kufanana na Mayahudi, akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, wewe jipendekeze tu utakuwa unafanana na wao na hukumu yao itafanana na hukumu yako. Kwa hiyo msijipe tabu jamani kuaridhisha Mayahudi, msijipe tabu kuaridhisha Manasara, haiwezekani. Wao watawaridhia pale ambapo mtaungana nao katika mila zao, kwa maana mtatoka katika Uislamu mtaingia katika mila zao, tamaduni zao na itikadi zao. Ikiwa ni hivi, hawa watu wasiwashughulishe. Kinachotakiwa kuwashughulisha ni kile ambacho kitawafanya nyinyi mpate radhi za Allah Azza wa Jalla, sababu radhi za hawa watu zinapatikana kwa njia batili. Na kama ilivyo binadamu huwa hawaridhiki, wafanyie utakavyowafanyia na kumridhisha binadamu pia haiwezekani. Washilia mbali hawa Mayahudi ambao kuwaridhisha lazima umuasi Allah, lazima umkosee Allah, hata binadamu wengine. Kama qala al-Imam Shafi'i, ridha an-nasi ghayatun la tudrak, fa'alayka bil-amri alladhi yuslihuka falzamhu fa innahu la sabila ila ridahum. Ridha an-nasi ghayatun la tudrak wa ridha Allah ghayatun la tudrak. Kuwaridhisha wanadamu ni lengo ambalo haliwezi kufikiwa. Kwa hiyo anasema al-Imam Shafi'i, falzam ma yuslihu fa'alayka bil-amri alladhi yuslihuka falzamhu. Angalia ile jambo ambalo linakufaa, lazimiana na hilo jambo, na jambo linalokufaa ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Fa innahu la sabila ila ridahum, kwa sababu hakuna namna ya kuweza kufikia kuaridhisha wanadamu. Mwingine akasema ridha an-nasi ghayatun la tudrak wa ridha Allah ghayatun la tutrak, kuaridhisha wanadamu ni kilele kisichofikika na kumridhisha Allah azza wa jalla ni kilele kisichoachika. Kwa hiyo acha kisichofikika ili ufanye kisichoachika. Walan tarda anka al-yahud wala an-nasara, hawatokuridhia Mayahudi na Manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila zao. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wal ma'na, na maana ya hii aya, laysa gharaduhum ya Muhammad bima yaqtarihuna min al-ayati an yu'minu, si lengo lao kwa yale mapendekezo ya kukubabaisha kwamba ukitaka tuamini tuletee muujiza fulani kama ilivyotangulia, hatta yukallimana Allah, mpaka Allah azungumze na sisi au taatina aya au tuletee muujiza. Wamekuchallenge katika hizi staili. Sasa lengo la challenge zao si imani, bal lau atainahum bikulli ma yasalun lam yardu ank, bali hata lau tungelikupa kila ambacho wanakuomba wasenge kuridhia. Wa inma yurdihim, lakini tambua ambacho kitawaridhisha, tarku ma anta alayhi min alislam wa ittibaihim, ni kuacha Uislamu ulionao na kuwafuata wao Mayahudi. Sasa haya maombi yao tumeyapuuza kwa sababu tunawajua zaidi. Hata ningezungumza nao ningiwaletea hiyo miujiza ambayo waliiomba wasingeamini, kwa sababu hii ilikuwa ni bla bla tu. Lengo lao ni wao kukutoa katika dini, ufuate mila zao na ufuate itikadi zao. ثم قال الامام القرطبي كيش الامام القرطبي اكتوى منغازا زيدي كاتيكا ايا هي فقال ولن ترضى عنك اليهود هواتو كوريذيا ما يهودي يعني الا باليهوديه اسبوكوا pale ambapo utaufuata uyahudi mayahudi watakuridhia kama na wewe utaunga mkono katika uyahudi wao ولن نصارى يعني illa bin nasraniya, na manasara hawato kuridhia isipokuwa pale ambapo utafuata unasara. Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake, sio kwamba walikaa pamoja wakataka mtume afuate mila yao, kwa sababu mila zao pia zinaachana, ijapokuwa wote ni makafiri, lakini anachokiitakidi Myahudi ni tofauti na kile ambacho anakiitakidi Nasara. Kwa hiyo Yahudi ili umridhishe anataka ufuate Uyahudi, na Nasara ili umridhishe anataka wewe uwe Mnasara. Na haiwezekani ikiwa haya ni madhehebu mawili yaliyotofautiana na unataka kila mmoja akuridhishe, utamfuata nani? Yani unataka kila mmoja akuridhie, utamfuata nani kati ya hawa wawili ili wote wakuridhie? Haiwezekani. Ukimfuata Myahudi inawezekana akakupenda,
lakini mnasara hutopata mapenzi yake. Ukimfuata mnasara atakupenda, lakini myahudi hawezi kukupenda. Kwa hiyo unachotakiwa si kumfuata huyu wala huyu, unachotakiwa kupambania ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara, hawatakuridhia mayahudi isipokuwa pale ambapo utafuata uyahudi. Na mayahudi hawana kawaida ya kulingania watu ili wawe mayahudi. Amnaga hiyo kitu kwa mayahudi? Au mshaona misafara ya kutoka huko Israeli na kuja Tanzania kuwalingania watu wawe mayahudi? Amnaga hiyo? Hawataki dini yao iingiliwe, ni wa binafsi mpaka katika imani yao. Lakini maana yake nini? Wao hawataki tu watu wawe Waislamu. Kwa hiyo juhudi zao kubwa ni kumtoa Muislamu katika Uislamu, alafu angalau wabaki bila ya dini. Hii inamtosha. Lakini sio kuingia katika Uyahudi, kwa sababu Mayahudi wao wanajihisi ni watu maalum. Si kila mmoja ana sifa ya kuwa Yahudi. Na hawana da'wa ya moja kwa moja kuwalingania watu wawe Mayahudi, lakini da'wa yao ni kuwalingania watu watoke katika dini sahihi ya Kiislamu, wasifike katika Uyahudi lakini wabaki bila ya dini. Walan tarda anka alyahudu, hawatakuridhia mayahudi mpaka pale ambapo utafuata uyahudi, kwa maana utaacha dini yako sahihi. Walan nasara, na manasara vile vile hawatakuridhia. Hatta tattabi'a millatahum, mpaka wote hawafuate mila zao. Myahudi ufuate uyahudi kwa maana ya kutoka kwenye dini, na mnasara ufuate unasara kwa maana ya kujiunga katika itikadi yao ya utatu na itikadi yao ya kuamini kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, amma yaquluna uluwan kabira. Wal millatu huna bimaana ad-din, na mila hapa maana yake ni dini. Hatta tattabi'a millatahum ay hatta tattabi'a dinahum, mpaka ufuate dini yao. Mayahudi pamoja na manasara wana njia nyingi za kuwatoa watu katika Uislamu na kuwaingiza ima katika imani zao, ama kuwavua tu vazi la Uislamu alafu wabaki bila ya Uislamu. Na hii ndio hatua ambayo sasa hivi wanaipambania, hatua ya vita baridi. Vita vya silaha vimeshakwisha. Sasa hivi vita ambayo imesimama ni alharbu albarida, ni vita baridi. Vita baridi maana yake ni vita vya fikra, vita vya mawazo. Wameona ni muhali sana kumtoa Muislamu katika Uislamu, kumuingiza katika dini nyingine. Wanifanya hivyo zaidi ya miaka 20, lakini matunda yakawa kidogo sana. Sasa hivi wamehamia hatua nyingine, tunatakiwa tusitambue pia hizi. Sasa hivi tunapigwa vita kifikra, na katika vita mbaya ni hii vita ya kifikra, kwa sababu unabadilika bila kujijua kwamba unabadilika. Na inawezekana anayekwambia unabadilika ukamwona mbaya wako na hakupendi. Wao wana target ya muda mrefu. Sasa hivi hawadili tena na watu wazima, wanadili na watoto wadogo, na wana kipindi cha maandalizi cha miaka 20 kuanzia mtoto kuzaliwa. Hiyo inaitwa fataratu tamhid, maandalizi miaka 20. Kwa maana miaka 20 huyu wastani atakuwa ameshasoma, amefika chuo, anakaribia pia kumaliza, au anakaribia kuingia chuo. Kwa hiyo huyu huku kote anakuwa ameshapikwa Kiyahudi Yahudi, kinaswara na swara, mpaka anamaliza chuo Muislamu haeleweki ni Muislamu aina gani. Yeye kila kitu anaona sawa tu. Inawezekana akaishi na Mkristo, hata ndoa haijafungwa hiyo ambayo labda tuseme ndio inafaa ahlul kitabi. Haijafungwa, wanaishi tu. Wewe vipi? Kwani kuna ubaya gani? Sote ndugu sisi. Ndugu lakini kwa staili hii. Sasa wewe anakushangaa ambaye unamshangaa. Yaani wewe unamshangaa wewe Muislamu aina gani, na wewe anakushangaa na wewe Muislamu aina gani? Wewe mbona Muislamu ajabu ajabu? Wazama gani wewe? Sasa huyu kaandaliwa. Fikra yake na akili yake imepigwa vita bila yeye mwenyewe kujua kwamba anapigwa vita. Sasa hapa tunapata jamii ambayo ni jamii isiyojitambua.
na hii ni hatua kubwa ya mafanikio walioifikia kupitia alharbu albarida, vita vya fikra, au wenyewe Arabu wanasema vita baridi visivyokuwa na silaha ya moto. Kwa hiyo wana hatua mbalimbali ambazo wanazipitia kwa ajili ya kutaka kuwabadilisha watu, kuibadilisha jamii, lakini hatua ambayo wamefikia hivi sasa ni hatua ya kucheza na akili za watu, fikra za watu. Na ni hatua gani hiyo ya kutotoa katika Uislamu, tubaki bila ya dini, tusiingie katika Unasara wala tusiingie katika Uyahudi. Muislamu kwao akibaki bila kujitambua, haya ni mafanikio makubwa. Na hivi sasa tunashuhudia ni idadi kubwa mno ya Waislamu ambao wanaishi bila kujitambua. Na ukijaribu kuwapa nasaha, wanakuona wewe ni Muislamu mwenye msimamo mkali. Watu walifundishwa fundishwa wajistiri, jamani nywele ya mwanamke haifai kuonekana. Kweli ikaeleweka, lakini ikawa sasa stara ya mwanamke ambaye anaonekana na dini, anajitanda uso, kishungi kinaishia hapa. Alichovaa huku chini, Allahu aalam. Huyu anaonekana ana msimamo mkali na anaweza akapigwa vita. Angalia mwanamke jifinika. Kujifinika kwenye hapa tu. Lakini pia anaonekana kaharibikiwa, na yeye mwenyewe anajiona yuko katika hali mbaya. Anaangalia namna atakivuaje hichi kijishungi hivi. Na inawezekana wanaompiga vita ni Waislamu wenzake. Angalia sisi tunavyoishi bwana. Mtoto una nywele nzuri inatakiwa ionekane. Mtoto sijui una nini kizuri kinatakiwa kipambwe. Hawa ni Waislamu kwa Waislamu. Sasa Waislamu, tujaribuni kurudi katika Uislamu sahihi. Uislamu sahihi hauna ugomvi na mtu. Sawa. Uislamu sahihi hauingilii uhuru wa mtu. Uislamu sahihi hauingilii heshima ya mtu. Na Muislamu yoyote ambaye anaonekana anaingilia uhuru wa mwingine, Uislamu wake si Uislamu sahihi. Anahatarisha usalama wa mwingine, Uislamu wake si Uislamu sahihi. Inawezekana kuna baadhi ya mionekano ikatengenezewa kwamba huu ni muonekano hatari. Hapana. Leo mtu akiwa na ndevu ni shida. Ndevu ina shida gani jamani? Mayahudi ndevu wafuga. Masihi hawa wanafuga ndevu. Marasta wanafuga ndevu. Kwa nini shida ni ndevu ya Muislamu tu? Inapanya au? Ndevu haina shida na mtu. Inawezekana kuna kipindi ndevu ilitumika vibaya, lakini ndevu ni sunna. Leo anayevaa kanzu ni sifusaki, huyu anaonekana matatizo. Lakini matatizo kwa sababu gani mnajua? Yaani huyu ambaye anakuona wewe ni tatizo, huyu tayari akili yake ilishapigwa vita bila ya kujua. Inawezekana hujafanya tatizo, lakini muonekano wako kwake ni tatizo hata bila ya tatizo. Sasa hii vita ya kifikra imewaathiri watu wengi sana. Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wanatazama Waislamu kwa jicho la tofauti. Yaani akisikia tu Uislamu, kwa sababu kichwa chake kishachezewa, hataki kujua nini anajua hapa ni hatari. Na Muislamu mwenyewe sasa amejikubali kwa dhamini hatari. Hata bila yeye kuwa hatari, anajiona kuwa ni hatari. Sasa fatabaki Uislamu hapo. Naona jinsi gani vita ya fikra ambavyo imeathiri dunia kwa ujumla. Kwa hiyo Myahudi yeye ana monitor, ametulia, maisha yanaendelea. Sasa hata wale wasiokuwa Waislamu sasa hivi wakitaka kuharibu Uislamu wanajivalisha mavazi ya Uislamu. Sababu tayari akili za watu, Muislamu mbaya. Hapana, hii si sahihi. Ufahamu sahihi. Katika dini ambazo zimechunga na kulinda amani ni dini ya Uislamu. Angalia katika historia. Waarabu walikuwa wanaishi vipi kabla ya Uislamu? Baba anamuua mtoto. Wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za kijinga. Ili mradi tafrani, hakuna usalama. Mpaka vikawekwa vipindi maalum. Kwanza vipindi hivi marufuku kugusana, al-ashhurul hurum. Sawa. Al-ashhurul hurum, hii miezi ilikuwa inaheshimiwa kabla ya Uislamu. Sababu ni kipindi ambacho ilikuwa inafanyika ibada ya Hija. Hata kwa wale ambao si Waislamu walikuwa wanafanya ibada ya Hija kwa namna yao wao wenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Dhulqaada safari ya kwenda hija, Dhulhijja ni safari ni ibada yenyewe ya hija wanafanya, Muharram watu wanarudi katika miji yao, kwa hiyo amani. Rajab ni Muharram kwa sababu yani ni mwezi ambao ni mtukufu, na mwezi huu walikuwa wanautumia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Alhasil, maisha yao yalikuwa ya tabu, ya vita, ya kugombana, na imeshindikana kwa namna zote. Lakini kitu gani kilikuja kutuliza hali ya hewa? Uislamu. Alipokuja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Aus wal Khazraj, Waarabu ambao vita yao ilidumu kwa muda mrefu, palitulia. Wakawa wanapendana mapenzi ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika historia. Kwa hiyo tunaomba Waislamu kwanza wajifahamu wao wenyewe kwamba wako katika neema. Na wale wasiokuwa Waislamu pia walielewe hili. Wasiokuwa Waislamu pia waelewe kwamba Uislamu hauna mahusiano yoyote na vitu vinavyofanyika vya kuvunja amani alafu vikaegemezwa na Uislamu. Inawezekana aliyefanya ni Muislamu, lakini hili linakuwa sio kosa la Kiislamu. Ni kosa lake mwenyewe binafsi. Dini haihusiki katika swala hili. Tujaribu kidogo kusafisha akili zetu. Neno la kuambiwa changanya na akili yako alafu chakatua. Walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia mayahudi na manasara mpaka utakapofuata mila yao. Na tumesema hivi sasa njia ambayo wanaitumia ni hii njia tuliyoifikia, kwamba Muislamu yeye mwenyewe anauogopa Uislamu wake, hataki kujulikana kwamba yeye ni Muislamu. Wakati ukirudi katika historia, yani Waislamu walikuwa ni watu ambao wanahitajika katika jamii kwa ajili ya kuendeleza na kutunza amani. Nasalullaha salama. قال ابن عاشور عليه رحمة الله تعالى أن توب فائدة أن سمع الكناية عن اليأس من اتباع اليهود والنصارى لشريعة الإسلام يومئذ. آية هي إن مولزة ونمتن محمد صلى الله عليه وسلم أهلسية كوسيانا نما يهود نما نصارى ديو يكو يفوات الشريعة كإسلام ووقت أولي. لأنهم إذا كانوا لا يرضون إلا باتباع ملتهم فهم لا يتبعون ملتهم. معنى yake ikiwa wao hawaridhi isipokuwa yeye kufuata mila yao, ina maana wao hawawezi kufuata mila ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ولما كان اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ملتهم مستحيلا كان رضاهم عنه كذلك على حد سواء أو على حد قوله تعالى حتى يلج الجمل في سم الخياط وقوله لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. نككوا نبيني محالي عليه الصلاة والسلام كفوات من ياو معنى يكني كوانبا واوكم رذي أمتم محمد نجيان بقومو كما الوسيمة الله عز وجل حتى يلج الجمل في سم الخياط. هل يزكاني لابد يتكابو يزكانا ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Kwa hiyo kilichopo nini? La aabudu ma taabudun wala antum aabiduna ma aabud. Kila mtu afuate maisha yake, aendelee na biashara yake. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi' millatahum. Wajibu nini ya Muhammad? Qul ay qul ya Muhammad munkiran alayhim. Sema ay Muhammad ikiwa unapinga hii hoja yao. إن هدى الله هو الهدى حقيقة موانغوزو الله عز وجل ديو موانغوزو سهيه وانغوفو تكاوكو الله عز وجل ديو وانغوفو سهيه نهون اليوناو ديو نوتوككو الله أي معنى ياكي ما أنت عليه يا محمد من هدى الله الحق الذي لا يضعه في قلبي أو الذي يضعه في قلب من يشاء هو الهدى الحقيقي لا ما يدعيه هؤلاء. معنى yake ni kwamba wewe Muhammad uongofu ulionao na hidayah ya haki tukayo kwa Allah ulionayo ndio hidayah sahihi. Hidayah ambayo Allah huiweka katika moyo wa yule anayemkubali na anayempenda na aliyempa taufiki katika waja wake. La ma yadaihi hؤلاء.
wala si hidayah hii ambayo wanaidai hawa watu kufuata mila yao, kufuata tamaduni zao. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir naye anatuongezea faida kwa kusema qul ya Muhammad, maana yake sema ewe Muhammad, inna huda Allahi alladhi ba'athani bihi huwa alhuda, hakika uongofu wa Allah ambao amenituma nao mimi ndio uongofu sahihi. Haya ninayoyafundisha, ninayoyafunza, nayo kuwaidhini, haya ndio sahihi, wala si hii mila yenu ambayo mnanilingania niifuate, wala si hizi itikadi zenu ambazo mnanilingania nizifuate. La, huda Allahi huwa alhuda, uongofu wa Allah ndio uongofu, hidayah ya Allah ndio hidayah. Na hidayah ya Allah iko kwa nani hivi sasa? Iko kwangu, kwa kuwa mimi ni mtume wa Allah na Allah amenipa jukumu subhana kufikisha ule ujumbe ambao amenikalifisha. Yani maana yake huo uongofu aliokuwa nao bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, huwa ad-din al-mustaqim as-sahih al-kamil ash-shamil, ndio dini iliyonyooka, ndio dini sahihi, ndio dini kamili, ndio dini ambayo imekusanya mahitajio ya binadamu na ubinadamu. Ndio maana Allah akasema qul inna huda Allahi huwa al-huda, uongofu wa Allah pekee ndio uongofu. Uongofu huo ni huo ambao unafundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna uongofu nje ya haya yanayofundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yamekamilika katika kila nyanja, yamekamilika katika kila sekta. Katika Uislamu hakuna kitu ambacho utataka kukifanya kwa ukamilifu wake alafu kikose mwongozo. Hakipo, hata kama kimetokea zama hizi. Kuna vitu vinaitwa mustajaddati al-asr, vitu vilivyotokea havikuwepo zama hizo. Wanachuoni wanavijadili kisomi kwa kuangalia misingi ya dalili ambayo ilitumika wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika misingi ya dalili kuna kitu inaitwa al-qiyas, kipimo. Kipimo maana yake nini? Kuna masala yametokea hivi sasa, hayakuwepo zamani. Tunaangalia, je, hili lililotokea hivi sasa kuna lolote la zamani ambalo linafanana na hili? Na kufanana ni katika illa, katika sababu, kwamba lile lilikuwa halali kwa sababu moja, mbili, tatu, hata kama majina tofauti, lile lilikuwa halali kwa sababu lina moja, mbili, tatu, na hila sasa pia lina moja, mbili, tatu, nalo litakuwa halali. Lile lilikuwa haram kwa sababu ya moja, mbili, tatu, na la hivi sasa pia lina moja, mbili, tatu, nalo litakuwa haram. Hii hukumu inafikiwa kwa kupitia qiyas, kupima. Sababu msingi wa kwanza ni alkitabu, wa pili as-sunna, wa tatu al-ijma', wa nne al-qiyas. Hii ni katika misingi ya dalili. Mathalan, pombe zamani iliyokuwa inatengenezwa ni pombe labda ya pombe ya tende, ya ngano, ya zabibu, iliyokuwa inatengenezwa wakati ule, na sheria ikabainisha kuwa ni haramu. Sasa hivi kuna pombe ya mnazi. Pombe hii haikuwepo wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na pombe ni kinywaji, lakini haijaharamishwa kwa sababu ni kinywaji, kwa sababu vinywaji viko vingi na ni halali. Pombe imeharamishwa kwa sababu inalevya, kuna ulevi ndani yake. Kwa hiyo hii ya mnazi hii iitwe itakavyoitwa, na kuna majina mbalimbali siku hizi. Pombe nyingine haziitwi pombe, lakini mwisho wa siku ni pombe, zina majina mbalimbali. Ila tunaangalia kwamba hiki kinywaji kina kilevi, hata kama kitu pombe, kama kina kilevi tunasema ni haram. Kwa nini? Kwa sababu zamani kulikuwa na kinywaji ambacho kina kilevi kikaharamishwa, na hiki cha sasa hata kama sio pombe kitakuwa haram. Kwa hiyo ashahid, katika Uislamu hakuna kitu ambacho utakikosa. Ndio maana uongofu huu utokao kwa Allah ni uongofu uliokamilika. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, uongofu na hidayah ya Allah ndio uongofu pekee, hakuna uongofu mwingine baada ya hapo utakaobaki kuwa ni uongofu sahihi. Maana yake ni kwamba Muislamu hahitaji si kutoka kwa Wayahudi wala kutoka kwa Mnaswara ili aikamilishe dini yake, hana hilo hitajio. Kwa hiyo kama hakuna hitajio, hakuna haja ya kujipendekeza.
sheria tuliyoteremshiwa na Allah Azza wa Jalla ni sheria iliyokamilika katika ibada, imekamilika katika miamala, imekamilika katika suluk na akhlaq, imekamilika. Na hapa mnasoma darasa ya fiqh na sheria yamrishwa, tunajifunza katika darasa hiyo jinsi gani ya kufanya biashara, jinsi gani ya kuuza na kununua. Masha Allah, inawezekana katika itikadi nyingine haya mambo hamna, haya mambo ya kuuza, ya kununua, biashara, sio ya kufanyaje, haya hamna. Lakini katika Uislamu, masha Allah, mlango mpana. Wafanya biashara tu wamegoma kufanya biashara zao kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, lakini Uislamu hauna upungufu. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, sema e mtume Muhammad, uongofu wa Allah alionipa mimi ninao ulingania ndio uongofu wa haki, ndio uongofu sahihi, na ndio uongofu ambao watu wanatakiwa waufuate, si haya ya Mayahudi wala si haya ya Manasara. Qala wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm. Tahadhari jamani, anaambiwa mtume Muhammad na sisi tumo. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kama utafuata matamanio yao. Maana yake hii dini yao si dini ya dalili, ni dini ya matamanio, ni dini ya matamanio, si dini ya dalili. Na matamanio maana yake ni rai iliyochimbuka pasi na kuwa na dalili, watu wanaipenda wakaifanya kuwa ni dini. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kama utafuata matamanio yao hayo ambayo wanaita kuwa ni dini, baada alladhi ja'aka min al-ilmi, baada hiki kilichokujia katika elimu. Tumeshakubainishia kwamba hawa watu wanataka kwako moja mbili tatu uache Uislamu, na haki haiko kwako, haki iko kwa haya ambayo unateremshiwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo umeshajua wapi ushike, wapi uachie. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, baada ya yote haya, ikiwa utafuata matamanio yao, baada alladhi ja'aka min al-ilm, baada ya hii elimu iliyokujia, ufumbuzi huu uliopata kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, utakiona cha mtemakuni na hutokuwa na msaidizi wala hutokuwa na mtetezi juu ya adhabu ambayo Allah Azza wa Jalla atakuadhibu. Qala fihi tahdidun wa wa'idun shadidun, aya hii inakemeo na adhabu kali lil umma. Kemeo hilo ni kwa umma wa mtuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ittiba'i tara'iq al-yahudi wan-nasara ba'da ma 'alimu min al-Qur'an wa sunnah, juu ya kufuata, kemeo juu ya kufuata mienendo ya Mayahudi na Manasara baada ya kuitambua Qur'ani na baada ya kuzitambua sunna sahihi za bwana mtuni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Je, mkusudiwa ni mtuni Muhammad? Kwa sababu dhamiri za aya zinaonyesha hivyo, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah hajasema wala in ittaba'tum ahwa'ahum. Je, tahdidi hii ni kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee? Haya mazungumzo yameelekezwa kwa mtume kwa kuwa yeye ni kiongozi, sawa sawa, na inajulikana mtume hawezi akafuata njia zao. Kwa hiyo mtume kapokea, lakini wakusudiwa zaidi ni sisi wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Mfano wa kauli ya Allah azza wa jalla, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amalu, na mtume yuko mbali na ushirikina. Sasa haya tunayasoma kwamba ni tahadhari ile ile kwanza kwa mtume, lakini maana yake kama mtume hadhaniwi kuwa atafanya ushirikina, kapewa tahadhari ya aina hii, sisi ambao hatujitambui tahadhari itakuwa kubwa kiasi gani? Kwa hiyo sisi ndio tuna haki zaidi ya kuchukua tahadhari kuliko yule ambaye katahadharishwa na ambacho ni muhali yeye kukifanya. Mtume ni muhali kuafikiana na Mayahudi, ni muhali kukubaliana na Manasara, na walishamfuata mara kadhaa kwa donge nono. Ukiwa na sisi tutakupa moja, tutakupa mbili, tutakupa tatu, wakaambia hapana, hiyo sio kazi yangu duniani, kazi yangu ni kufikisha neno la Allah. Mkiamini sawa, msipoamini pia sawa, kwa sababu nakuwa tayari nimeshatekeleza jukumu langu.
Kwa hiyo la inittabata ahwaahum, ikiwa utafuata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada hii elimu iliyokujia, kwa maana tayari hoja imekusimamikia, huna kipenyu, huna kivuli cha kujifichia kwamba nilikuwa sijui. Hawa watu lakini walikuja kwa lugha tamu, walikuja na donge nono, mimi nilifikiri inafaa, nidhani wako kwenye haki. Qur'ani inatangaza jamani kwamba hawa watu wanachofuata ni matamanio, na nyinyi mmeshajua kuanzia zamani, na haya tunayoyasema mnaendelea kujua, ni msisitizo tu huu. Ikiwa utafuata matamanio yao baada ya kuwa elimu imekujia itokayo kwa Allah, malaka min Allahi min waliyin wala nasir, hutopata msaidizi wala hutopata mtetezi pale ambapo Allah atataka kukuadhibu. Allah amekusanya vitu viwili hivi, malaka min Allahi min waliyin wala nasir, hutokuwa na wali kinyume na Allah wala hutokuwa na nasir kinyume na Allah. Tumesema wali msaidizi, nasir mtetezi. Hakuna atakaye kusaidia ili uweze kuyafanya mambo yako vizuri, hakuna atakaye kutetea pale ambapo Allah ataamua kukuadhibu. Na wanaeleza ahlul ilmi fi bayani alfarqi baina alwali wan nasir, wanasema an-nasir yule ambaye anaitwa an-nasir kwa maana mtetezi, huwa man yudafiu anka mimma ya'tadi alayka, ni yule ambaye anakukinga pale anapotokea anayetaka kukukosea, huyu ndiye ambaye anaitwa an-nasir. Fa huwa yansuruka, hivyo basi huyo anakunusuru. Wa amma alwali, lakini msaidizi ama wali, fa huwa alladhi yatawallaka bil inaya, ni yule ambaye anakuenga henga kwa kukusaidia katika mambo yako. Wa bitahsili matlubika wa daf'i marhubika, na ni yule ambaye anakusaidia ili upate kile unachokitaka na uwe mbali usalimike na kile ambacho unakiogopa. Hii ndio tofauti baina ya alwali an-nasir pale zinapokuwa pamoja, lakini zinapoachana kila moja inabeba maana ya nyingine. Kwa maana alwali mwenye kukusaidia kufikia malengo, kusalimika na yale unayoogopa, lakini vile vile atakaye kusaidia pale ambapo utaingia katika majanga. Linapotajwa an-nasir peke yake linabeba maana zote hizi, kama ambavyo linapotajwa neno alwali, neno hilo linabeba maana zote, kama alivyoeleza Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Kwa hiyo hii ni tahadhari, tena tahadhari kali ambayo Allah Azza wa Jalla anawatahadharisha umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasijaribu kwa namna yoyote, kwa maksudi au kwa bahati mbaya, kujishabihisha na ahlul kitab. Hawa watu si wa kujifananisha nao, hawa watu si wa kuwaiga katika yale ambayo ni dini. Sawa sawa, katika yale ambayo ni dini, katika yale ambayo ni dini. Lakini kama watakuwa na mazuri ambayo hayakinzani na dini yetu, hayo hatujazuiwa kuwaiga. Sawa sawa, inawezekana wana elimu za kimazingira tunazozihitajia za kutengeneza vitu ambavyo ni halali au ni mubaha vitu hivyo kutengenezwa. Hapo tukichukua kwao elimu, tukifanya kama wanavyofanya, hamna kosa eh? Lakini kosa ni kuwaiga katika yale ambayo ni dini, na huku ndiko walikongangania, si katika haya mengine. Alafu cha ajabu, wanataka watutoe kwenye dini, lakini kwenye hatua za maendeleo walizofikia hawataki tufanane nao. Kwenye dini wanatungangania tutoke, wanapambana kweli kweli, lakini kwenye mafanikio ya kidunia walioyafikia katika mambo ya mubah, wala hawana huruma na sisi. Inawezekana pia wanatukandamiza, wallahu aalam. Sasa mtu huyu kweli anakupenda? Anataka uishi maisha ya tabu fi dunia wa fil akhirah. Manake raha alizonazo yeye duniani hataki zikufikie. Kwa hiyo duniani uishi kwa tabu, na huku kupambana kwako angalau ukaingie peponi pia anataka usiingie. Kwa hiyo utaabiki fi dunia wa fil akhirah. Huyu anakupenda kweli?
hakuna mapenzi ya aina hiyo. Nas'alullaha salama. Alladhina atainahumul kitaba, tumumiliane kidogo, hii tunaisoma haraka haraka. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu. Yatluunahu haqqa tilawati, kisha akawa na kisoma kitabu hicho haki ya kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, hawa hasa ndio wanaokiamini kitabu hivyo, kitabu hicho haki ya kukiamini. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, lakini yule ambaye atakikana, atakikufuru, atakipinga kitabu hicho, basi huyo anaingia katika wale ambao wamekula hasara. Ni kina nani waliopewa kitabu na hicho kitabu ni kitabu gani? Allah hapa analisifia kundi la watu waliomfuata bwana mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hawa ndio walio sawa. Baada ya kuwa Mayahudi huku wanavutia kwao, wanataka wamtoe mtuni Muhammad kwenye Uislamu aingie kwenye mila zao, Allah akalikataa hilo, lakini anabainisha wale ambao wako sawa. Ni kina nani? Alladhina atainahumul kitaba, ni wale ambao tumewapa kitabu. Waliopewa kitabu tunajua ni Mayahudi na Manasara. Lakini ikiwa hao ndio muradi, maana yake wale waliopewa kitabu Taurat na Injil, wakakisoma, wakaziona bishara za mtuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu hicho, na mara tu alivyotumilizwa akamwamini, hawa wanastahili kongole, wanastahili hongera hawa. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, wanaokusudiwa ni washirikina wa Kiarabu, na kitabu chenyewe ni Qur'an. Tumewapa kitabu waliokuwa katika shirki wakakiamini, wakaacha ushirikina, wakafuata kile kitabu. Ashahid, wawe ni ahlul kitab ama wawe hawa wa Arabu, lakini kinachokusudiwa kama ni ahlul kitab, mwisho wa siku amekuja kuiamini Qur'an. Kama ni mushrikul arab, mwisho wa siku na wao wameiamini Qur'an. Sasa hawa ambao wameamini Qur'an, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, Mayahudi na Manasara waliifuata Qur'an, Makuraishi na Waarabu waliifuata Qur'an, hawa yatlunahu haqqa tilawatihi, wakawa wanaisoma ama wanakisoma hicho kitabu haki ya kukisoma. Atilawa ina maana kusoma kwa ulimi katika maana tatu za atilawa. Atilawatu lafziyya, kusoma kwa ulimi, bi maana wanaposoma Qur'ani wanaisoma Qur'ani kwa namna sahihi, hawapindishi kama ambavyo Mayahudi walikuwa wanapindisha Taurat. Au yatlunahu haqqa tilawatihi, bi maana atilawatu almaanawiyya, kusoma kwa kimaana. Kusoma kwa kimaana maana yake wanaisoma Qur'ani na wanaifasiri Qur'ani, wanaielewa Qur'ani kama vile ambavyo inatakiwa ieleweke, pasi na kufuata matamanio ya nafsi zao. Aina ya tatu ya tilawa ni atilawatul hukmiyya al-amaliyya, ni kuisoma Qur'ani kwa maana ya kuifanyia kazi, amri zake uzitekeleze, habari zake uzisadikishe, makatazo yake uyaepuke. Na haya yote yapo kwa hawa ambao Allah azza wa jalla anawasifia hapa. Alladhina atainahumul kitaba, wazuri ni wale ambao tumewapa kitabu, kitabu chenyewe ni Qur'ani. Yatlunahu haqqa tilawatihi, wakawa wanakisoma kwa namna sahihi, wanakifasiri na kukielewa kwa namna sahihi, lakini vile vile wanakifanyia kazi kwa namna sahihi. Ulaika yu'minuna bihi, hawa hasa ndio wanaokiamini kitabu hicho. Kwa yule ambaye anakisoma lakini akifanyii kazi, imani yake itapungua pia. Na yule ambaye anakisoma lakini anakifasiri kwa maksudi, tafsiri iliyopinda, huyu pia imani yake ina mashaka, kama vile ambavyo wanafanya Ashia. Mashia wana tafsiri zao jamani, na katika tafsiri mbaya za zama hizi ni tafsiri za Mashia, wakifasiri Qur'ani hii hii. Kwa hiyo hawa kweli inawezekana Qur'ani wanaisoma kwa usahihi. Wako baadhi ya Mashia wakisoma Qur'ani mpaka unavutiwa, lakini maana wanayokusudia si maana sahihi. Hawa pia wana mushkila. Kwa hiyo wale wakawa sawa ni wale ambao wamepewa kitabu wakakipokea, wakawa wanakisoma usomaji sahihi, wanafasiri tafsiri sahihi, lakini pia wanakifanyia kazi hicho kitabu. Ulaika yu'minuna bihi, hawa hasa
ndio ambao wanakiamini hichi kitabu haki ya kukiamini. Tumesema yatlunahu haqqa tilawati, inakusanya maana zote hizi tatu: kusoma usomaji sahihi, na kila Muislamu anatakiwa aisome Qur'ani kwa namna sahihi. Hii ni wajibu, yani sio mustahab, ni fardhu ain, wala sio fardhu kifaya. Muislamu kuijua Qur'ani kwa maana ya kuisoma usomaji ambao ni usomaji sahihi. Lakini pili katika kuielewa, pia aielewe kwa namna sahihi, labda kwa kusoma tafsiri sahihi zilizoelekezwa na ahlul ilm, kusikiliza wafasiri wanaofasiri kwa namna sahihi. Lakini hatua inayofuata ni kuifanyia kazi Qur'ani kwa namna pia sahihi. Haya yote waliyakusanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na wale wema waliokuja baada ya masahaba. Hawakuwa tayari Qur'ani isomwe ndivyo sivyo, na walikuwa wakali. Umar ibn al-Khattab siku moja alishashika na matai na mtu, wakaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukamsikia mwenzake anasoma tofauti na vile ambavyo yeye anasoma. Taban tunajua Qur'an unzila ala sab'ati ahruf. Kwa hiyo yeye Umar alifundishwa aina fulani ya kusoma na huyu mwingine aina fulani, na aina zote ni sahihi. Sasa Umar kamsikia mwenzake kama huyu anasomaje, mbona anachemka? Haiwezekani, sikubali Qur'ani isomwe kwa namna hii. Twende kwa Mtume. Ya Rasulullah, msikilize huyu anavyosoma. Yule bwana akasoma, Mtume akamwambia na wewe soma. Naye akasoma. Alayhi salatu wassalam akamwambia nyote mko sawa. Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Tanzania siku hizi pia tumeanza kidogo kuwa wajanja wajanja. Mwanzo zilipokuwa zinawekwa audio za Qur'ani inaposomwa qiraa tofauti na hii riwaya ya Hafs ambayo tumeizoea, watu wanashangaa. Wanaziati gharqi, ni Qur'ani gani? Watu wengine walikuwa wanashtuka, sikiliza jamaa anasoma Qur'ani ya wapi? Sababu hatujazoea vile, lakini ni kisomo sahihi. Alaysa kadhalika? Wasaffa saffa. Nimesoma nini hapo? Sisi tunasoma wasaffati saffa. Wasaffati saffa. Kuna qiraa pia inasoma wasaffa saffa. Te imemezwa. Ite ya wasaffati saffa. Wanasoma wasaffa saffa. Sasa ukisikia kisomo hiki, hata kama umehifadhi Qur'ani kwa riwaya ambayo umehifadhi wewe, utashtuka kwamba hii ya vipi, lakini hii ni sahihi. Sawa sawa. Alhamdulillah, siku hizi kuna baadhi ya vyombo vya habari vya Kiislamu wanatuwekea visomo mbalimbali, angalau tu ujue kwamba ala, kumbe kuna namna nyingine ya Qur'ani kusomo. Ashahid ni kwamba masahaba hawakuwa tayari Qur'ani ipindishwe hata katika kuisoma. Na ukija katika historia ya Qur'ani, huu msahafu jinsi ulivyoandikwa, herufi zina nukta, jim ina nukta ndani, ikiandikwa kujitegemea, ikiunganishwa na nyingine mbele ina nukta chini. Ha haina nukta, kha ina nukta juu. Mwanzo zilikuwa haziandikwi hivi, Waarabu mwanzo walikuwa hawaandiki hivi, si Qur'ani wala kingine. Mfano alikuwa akiandika qala ta'ala, qaf ina nukta mbili za kulala. Zamani ilikuwa hamna. Ta ina nukta mbili za kulala, sio za kupandiana. Zamani ilikuwa hamna. Lakini wenyewe akiandika wanajua kusoma. Sasa watu walipoanza kuingia katika Uislamu, na wale ambao si Waarabu hawajazoea hii lugha, yakaanza kuonekana matatizo. Maraki kama nukta hizi ilikuwa hamna, usiulize hizo fatha, kasra, dhamma, hizi ndio ilikuwa hazijulikani kabisa. Sasa walikuwa wakiandika zama hizo utafikiri wamechora, kumbe ndio wameandika. Maana kuna tofauti ya kuchora na kuandika. Lugha usiyojua ukiiandika unaichora, lakini unayojua ukiandika ndio unaandika. Sasa hivi ukiambiwa uandike herufi za Kichina, yani utakuwa unaangalia vile vistari, cha kwanza pili, hapo huandiki wewe, unachora. Hata kama itasomeka lakini umechora. Sasa ulikuwa ukiangalia maandishi yao ni kama vile yamechorwa, hayajaandikwa. Leo angalia hii Qur'ani ina kila kitu, lakini tuachemka. Ingebaki kama ilivyokuwa, si kiyama ingekuwa kishasimama jamani.
Sasa kilichotokea nini baada ya kuwa watu wanaingia katika Uislamu na wao wanahitajia kuisoma Qur'an, ikawa ni muhali kwao kujua jinsi gani wanatakiwa wasome. Na ilitokea kipindi fulani kuna bwana alimsikia mtu anasoma Qur'an sura gani ilikuwa? Suratu Tauba. Anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Suratu Tauba aya nambari 3. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Sasa zama hizo kabla ya kuja kwa fatha kasra, akasomaje huyu aliyekosea? Huyo akasikika, ikawa ni chachu watu kupiga hatua za mbele zaidi kwa ajili ya kuboresha hizi herufi kwa kuweka nukta, fatha, kasra na dhumma. Ijapokuwa haya nayo pia alipita katika marhala, lakini tunazungumza kwa haraka haraka. Yule bwana aliyekosea akasema hivi, anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuli. Baada ya kusoma wa rasuluhu akasoma wa rasulihi. Unaweza ukashangaa, kwani kuna ubaya gani? Sikatamka neno rasuli. Lakini hii haishii kwenye matamshi, hii inakwenda kuathiri maana. Sawa, hii inakwenda kuathiri maana. Na wema waliotangulia hawakuwa tayari kuona Qur'ani maana yake inaharibiwa kwa maksudi. Maana inakuwaje? Maana sahihi, wa adhanu min Allahi wa rasuli ila nasi wa malhaji lakbar, tangazo hili linatoka kwa Allah na mtumewe siku ya hija kubwa, litangazwe kwamba anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu, Allah yuko mbali na washirikina na mtumewe pia yuko mbali na washirikina. Hii ndio maana sahihi. Kama utasoma wa rasuluhu, ukibadilisha maana inabadilika. Kama yule aliyokosea pale aliposema anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasulihi, maana yake hiyo maana mbovu hiyo, Allah yuko mbali na washirikina na yuko mbali na mtume wake. Kwa hiyo hapa mtume kaunganishwa na washirikina. Kuna usalama kweli? Si mtu kashatoka kwenye dini hapa? Aiwa. Lakini ni kule kutokujua. Lakini kutokujua huku kawa kuna haribu maana, zikafanyika harakati za maksudi. Sasa hivi misafu tunaiona katika hali hii. Na kila uchao bado inaendelea kuboreshwa. Kuna misafu mengine sehemu za Hunna sijui wanaweka rangi tofauti na rangi nyingine sijui sehemu za Kalkala, na kuna maelezo. Haya yote ni kutusaidia sisi Waarabu weusi ili tuweze kuisoma Qur'ani kwa namna sahihi. Kwa hiyo ashahid ni kwamba hawakuwa wanaridhia pia maana ya Qur'ani ipindishwe, lakini wao walikuwa number 1 katika kuitekeleza Qur'an, na kuna mifano mingi. Kwa hiyo wanasoma sahihi kwa maana sahihi, wanaifanyia kazi vile vile kwa usahihi. Ninyi mnatambua ile skendo ambayo alisingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Allah akaielezea katika suratu Nur, aliposingiziwa kwamba amezini na Mistah. Ni Mistah au ni nani aliyesingiziwa naye? Ni Mistah. Sidhani kama ni Mistah. Mistah huyu alikuwa anasimamiwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Nani anakumbuka jina? Yule bwana aliyotumiwa kwamba kazini Nabi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Safwan ibn al-Mu'attal, sio Mistah. Ashahid, katika hili tukio wako baadhi ambao walishiriki na wao kupampu zile habari. Miongoni mwa hao ni huyu bwana sasa, Mistah ibn Uthatha. Na huyu bwana kwa bahati yeye alikuwa anaekwa mjini na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sasa imefika wakati binti wa Abu Bakar anasemwa vibaya na yeye akayatia kibiriti yale maswala, yakawa yanaendelea kuzagaa. Basi zilivyoshuka aya za Qur'ani na kueleza kwamba Bi Aisha, jamani, hausiki katika hili hivi na hivi na hivi, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akafanya maazimio kwamba hata wewe Mistah wanifanyia hivyo, wewe wala kwangu, wanywa kwangu, wewe wavaa kwa gharama zangu, leo na wewe unakuwa mstari wa mbele kumkashfu binti yangu. Kuanzia leo hakuna kheri yoyote utakayoipata kutoka kwangu, sahau, mahusiano yaishe. Akasirika Abu Bakar
na hukasirika huku ni kwa kawaida. Mtu amfanyia khairi alafu akujambia, itawezekana unyamazie kweli? Kwa hiyo akatoa maazimio hayo. Lakini angalia Qur'ani ilivyoteremka, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a ayutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu. Msiapi jamani kwamba mtu asaidia jamaa zenu wa karibu wenye mahitajio. Kweli wamekosea, lakini sameheni kama ambavyo Allah kasamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwa nini hampendi Allah wasamehe? Nyinyi si mnayo yenu makosa, hampendi Allah wasamehe? Kama mnapenda, ukisamehe naye Allah anakusamehe. Kwa hiyo aya hii ilipoteremka ikamgonga Abubakar Siddiq moja kwa moja, akasema bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, wallahi napenda Allah anisamehe. Kwa hiyo akafanya maazimio mengine kwamba mistah yaishe, kuanzia leo utapata huduma kama ulivyokuwa unapata hapo awali. Kitu gani kimemfanya asamehe? Kwa sababu ya Qur'an. Na mifano mingine mingi, mathalan ilipoteremka kauli ya Allah lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mnakumbuka habari za Abu Talha al-Ansari, yule ambaye alikuwa na Bairaha au Biruha, ana bustani lake mbele ya msikiti hapo, kuna kisima kizuri mashallah green. Akaenda kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, aya hii inasema hatutopata khairi, hatutopata wema mpaka tutoe sehemu katika vile ambavyo tunavipenda, na mimi hili eneo nalipenda zaidi katika mali zangu, nimelitoa kwa ajili ya Allah, naomba ulipokee. Bwana mtume akamwambia ara antajalaha fil aqrabin, nimelipokea lakini nashauri uligawanye kwa jamaa zako wa karibu wenye mahitajio. Hizi aya sizipo, lakini inawezekana maana katika zama za hivi sasa zimebadilika. Aya kweli zipo, lakini labda maana zimebadilika, maana hatuyaoni aya. Nasalullah salama. Kwa hiyo ashahid ni kwanza masahaba walikuwa wanafiti na wema waliotangulia wanafiti sehemu zote, yatlunahu haqqa tilawati, lafzi inasomeka vizuri kwa maana nzuri, pia wanaifanyia kazi Qur'ani vile inavyotakiwa. Sasa ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio ambao wanaiamini Qur'ani ukweli wa kuiamini. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, lakini wale ambao wataikufuru kama hawa mayahudi wa kwanza waliotajwa, fa ulaika humul khasirun, hawa ndio waliokula hasara, na hasara kubwa ni kwamba mwisho wa maisha yao na hukumu yao itakuwa ni kuingia wapi? Kuingia motoni, kama qala ta'ala wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. Enyi wana wa Israil, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni na nimewafadhilisha juu ya walimwengu wengine. Miongoni mwa neema nilizokuneemesheni, wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a. Na yogopeni siku ambayo nafsi haiwezi kuisaidia nafsi nyingine, wala yuqbalu minha 'adlun, wala haiwezi kukubaliwa fidia, wala tanfa'uha shafa'a, wala maombi ya mwingine kumwombea kama umeangamia hayatokunufaisha, wala hum yunsarun, wala hapatokuwa na wakukutetea. Aya hizi mbili 122 na 123 zilishatangulia mfano wake katika suratul Baqara aya nambari 47 na 48, na Allah amezirudia hapa kuonyesha tu msisitizo wa kuwakumbusha neema ambazo amewaneemesha. Hivyo basi tutakuwa tumefikia tamati wa tafsiri ya aya hizi nne ambazo tumezikusudia kwa siku ya leo. Qala ta'ala wala tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatukuridhia mayahudi mpaka ufuate mila yao, kama ambavyo hawatukuridhia manasara mpaka ufuate mila yao. Qul inna hudallahi huwa al-huda, sema ewe Muhammad, hakika uongofu wa Allah ndio uongofu, na uongofu wenyewe ni huu ambao ninao mimi. Walaini tabata ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, na kama utajaribu kufuata matamanio yao baada ya elimu hii iliyokufikia, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, hutopata kinyume na Allah wa kukusaidia wa kukutetea wa kukunusuru. Alladhina atainahum al-kitaba yatlunahu haqqa tilawati, wale tuliowapa kitabu kwa maana ya Qur'an wakakiamini. Yatlunahu haqqa tilawati, wanakisoma kitabu hicho, wanakifuata kitabu hicho, haki ya kukisoma na kukifuata. Ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio ambao wameamini hasa imani madhubuti
ya kukiamini kitabu hicho, wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, lakini wale ambao watakikana, watakataa kukisoma, kukisingatia, kukifanyia kazi, hawa ndio ambao wamekula hasara, na mwisho wa hasara ni kuingia motoni. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wa Israil zikumbukeni neema zangu nilizo kuneemesheni. Wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin, lakini vile vile tambueni nimekufadhilisheni juu ya waja wengine, wale ambao mliishi nao zama zenu, nyinyi mlikuwa bora kuliko wengine. Wataku yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a, lakini yogopeni siku ambayo nafsi haiwezi kuinufaisha nafsi ya mwingine. Kila mtu anapambana na nafsi yake siku hiyo. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wataku yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun, wala nafsi haitokubaliwa itoe fidia ili isalimike na adhabu. Hapana, hata ukitaka kutoa dunia nzima hutosalimika na adhabu. Wala tamfa'uha shafa'a, wala nafsi iliyokosea haitonufaika na maombi itakayoombewa na mwingine. Wala hum yunsarun, wala hawa ambao wanakula khasara hawatopata wa kuwatetea ili wasalimike na adhabu ya Allah azza wa jalla. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.